Yadimuru 3. Mimi siwezi kujibu wale nimesikia wakiongea ongea. Najibu mkubwa wao. Bwana Ruto. Mimi nasema kama wewe hutaki tukiwa jamii ya Mount Kenya tukutane, tuonyeshe kipengele ya katiba au sheria ile imetukataza kukutana. Hakuna jamii inakatazwa kukutana. Hivyo wewe mnakutana nyumbani, useme na jake nyumbani kimubirika. Na mwende ona kusema ni the whole local area mkasema ni. Lakini mkutano yenu iendelee kisheria. Sisi tunaendelea kisheria. Kwenda kutetea haki zetu, umoja wetu, na umoja na nguvu ya Mount Kenya ni kuchangia umoja na nguvu ya Kenya. Waluhya wakikutana, waongee kujipatia nguvu, wanachangia nguvu ya nini? Ya Kenya. Kila jamii ya Kenya ikikutana, inaongezea nguvu ya nini? Ya Kenya. Mkutano utaendelea, na wewe huelewi sheria, nimekuwa advice kama senior counsel. Ya kwamba, katiba inatusimamia, tukutane, na tutaendelea kukutana. Ukitaka kuja kuharibu, wewe kuja, tutapelekana na wewe kisheria. Sababu hii nchi yetu zote. Ujue tulikuweko hata wakati wa serikali ya KANU ambayo ilikuwa ya giza wakati huo. KANU ya leo ni new KANU. Naongelea KANU ya jana. Tulipambana na bado tuko. Basi kama ni kupambana, tutapambana kisheria.